kwamba bill ya finance ya fedha sio bill ya kawaida kwa bunge. Na ndugu na dada wa hapa Eldama Rabin na kwa Kenya nzima, nataka tufahamu neno hili. Finance bill ndio msingi wa serikali. Finance bill ndio mizizi ya serikali. Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. It is equal to a vote of no confidence in a government. Kwa hivyo si mchezo. Sio mambo ya kawaida. Hawa jamaa wanasukuma, wanasema tu finance. Mukiangusha finance bill kwa serikali yoyote, the next thing watasema, that was a vote of no confidence, therefore the government must go home and we have fresh elections. That will be the end result. Kwa hivyo mkisimama hapa na watu wanacheka kule na nyinyi mnafikiri ni mchezo, watu wanataka kupanga kwamba waangushe finance bill ndio wanaseme this is a vote of no confidence in William Ruto, aende nyumbani. Don't take it lightly. Don't take it like a joke. It is serious. Katika Kenya hii we want stability. Na wakati nilikuwa hapa, tukiwa na Ruto na wakina Kimani Chungwa, tukitoa hile earthquake, mimi nakumbuka hapa na kwengine, niliambia wa Kenya kwamba ile mzigo Ruto anachukua wa serikali hii, kuna shimo kubwa sana ambayo imechimbwa na wale wanaondoka. Na hiyo shimo ita